Na tukisalia bado katika kingo za mahakama ni kwamba wanawake wawili waliokamatwa jana katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi wakijaribu kumuoza dada yao wa miaka 15 wamefikishwa mahakamani leo. Wawili hao walishtakiwa kwa kumdhulumu mtoto kwa kujaribu kumuoza kabla hayatimu miaka ama hajatimu miaka 18 ambapo ni kinyume na sheria za watoto. Mchana huyo ambaye alifanya mtihani wa KCP mwaka huu na ambaye alipelekwa katika makazi ya watoto sasa amerejeshwa nyumbani kwa wazazi wake. Mtoto huyo alikuwa akisafirishwa hadi mjini Nakuru kupatanishwa na jamaa ambaye ndiye aliyekuwa muoe kabla ya polisi kuingilia kati na harusi hiyo kutibuliwa. Mchana huyo alipata alama 313 katika mtihani wa KCP na ndoto yake maishani ilikuwa ni udaktari.